Wenyeji Kiogoro award ni kwa manyarere kwa wasi ni kwa rachie kuli meruwa chipara sobu wango wune mbulera nyare kwa kikiro mwelio ni nyare kwa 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 niki wano mwemisi webe wode yon mwosike Walter Obale chinga kicho kwa mwenye nyagosira umogaka Francis Vosire Muriasi asige tige skuru yoboroso ya nyabiuto yugutoka se wode ya Kiogoro nyalibali cha chisab county me county ya Kisi Walter Boigoni gata wabuna visima vya mache ni kwa wikani ilie kule mwa vire kumina vitano ne kemo I'm going to go to the school.